Mohamed Sasha, wakati huo jibu kwa kichwa pale beki yule Stella Odwor. Katikati anawahi kwa uzuri Elizabeth Mwachi. Pembeni kule Irene Namale anamwacha wa kwanza Irene Jeru, lakini anakataa kule beki shoto na anaondosha tena hapa na beki wa kati Josnaf Nafula. Bado akipambana wanadada hawa. Pasi zao zinahesabika kweli, yenyewe ni Tim Burdan. Haya, zidi kuleta Burdan hapa, kimbiza tena kiungo yule. Kwenye ligi ya FKF Division 1 Zone A, baada ya mechi 19, inamaanisha kwamba wako vizuri. Wakati Stella Odwor, katikati Elizabeth Mwachi. Bado unapambana hapa Stella Odwor kwa mara nyingine tena. Kwamba ni kocha ambaye anaifahamu hii team vizuri na amekuwa nao kwa muda. Wale ambao ni kama few additions tu ni wachache tu. Unajua kwamba wakati mwingi ikiwa team watakaa pamoja, chemistry inakuwa nzuri, gelling inakuwa nzuri. Inaonekana hapa hivi, kwenye ligi ishaonekana, hapa pia inaonekana. Na tusipochunga ukiangalia kwamba hawa upande wa Kahawa Queens hawezi taka masira tena, manake mpira unapokuja wanakura. Kati Lucy Muhwana anakataa Elizabeth Masi. Piga cross kule, leta nzuri kona ile. Piga tacha kwanza Maximila Robi. Anawa Elizabeth Masi Mwachi. Mwachi geuka bila kutetereka hapa Mwachi. Lakini anarejea nyumbani kwa Kestelo Duor.